Nairobi ni nyinyi. Nairobi ni hustler city. Ni kweli ama si kweli? Watu wa Nairobi 70% ni mahustler. Ni kweli ama si kweli? So we can confidently say Nairobi is a hustler city. Na kwa sababu Nairobi is a hustler city, mahustler wa Nairobi ndio wataamua kina nani wataongoza Nairobi na kina nani wataongoza Kenya. Kuna watu wamezoea kutupanga kwa vyama ya kabila hii na kona ile na kijiji kingine. Na hiyo siasa ndio imeturudisha nyuma miaka nyingi. Mtu anaambiwa mtu wa jamii hii ni adui wa mtu wa jamii hii. Mtu wa jamii hii sio mtu wa jamii ile. Na mnaishi pamoja estate moja. Na tunaishi pamoja city moja. Na tunaishi pamoja nchi moja. Wale wametuzoea kutupangwa katika siasa ya ukabila na mambo ya kona hii na kona ile na chama hii na chama ile. Sasa mahasla wote wa Kenya wameungana na wamesema hatupangwingwi. Safari hii ama mmesemaje? So tunataka tuwatangazie wale wametuzoea kutupanga katika vyama ya kabila hii na kijiji ile na sehemu ile. Safari hii wa Kenya wamesema wanataka kujipanga na mambo ya uchumi, tuweke biashara ya kila mtu pesa ya serikali, tupange watoto wetu wapate ajira, tupange mambo ya kila mtu apate matibabu. Na sote kama wa Kenya tumewaambia hawa wametuzoea hatupangwingwi. Tumekubaliana? Kutoka city ya Nairobi tunawatangazia wale ya kwamba hatupangwingwi. Wakenya wamekataa kupangwa.